Mtoto ni wako. Wachana na mtoto. Mtoto ni wako. Ah, goja, wachana na mtoto. Mtoto ni wako. Wachana na mtoto. Mimi nataka uniambie. Sikiza. Wachana na mtoto. Mtoto ni wako. Hebu onyeshana watu, onyeshe watu. Mtoto ni wa nani? Wewe, nataka tu uniambie. Hebu onyeshana kwa kamera huyo mtoto ni wa nani? Anafanana huyo mtoto. Wewe, nataka huyo mtoto. Kipigana vita kwa mtoto wangu. Wachana na mtoto ni wako aje. Mtoto ni wangu, mnipewe mtoto. Bila mtoto huyo. Mnaeka huyo msichana. Nataka huyo chini. Sikai. Na wewe unaniletea nini wewe? Sikai chini wewe. Wewe. Unanichua tu vizuri wewe. Sikai chini, nataka mtoto wangu. Pigana wewe na mwanamke atakaye. Nataka tu mtoto. Mtoto ni wangu. Jamaa ndio atrisi nipate nini? Mtoto wangu. Wanirudishie mtoto wangu. Kama mtoto ni wako, mbona unaongea kuhusu kutuma ilikuwa ngapi? Mbona una plan kutuma like ilikuwa pesa ngapi? 5 million. Eh? Una request 5 million. Upeane 5 million ndio upewe mtoto. Kama mtoto ni wako, mbona ungeenda tu report once, useme mtoto ni wako ameibiwa kati ulikuwa kwa hospitali. Story na pesa iliingilia wapi? Na uhusiano gani iko kati ya wewe na ule jamaa mlikuwa mnachat na yeye? Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. Yes. Tunasemanga good evening, good morning, good night, good afternoon. Whichever time you are watching this video, hapo sando tuko. Tuko na mgeni kwa ofisi, kuna video aliona na akasikia ameongelewa na akasikia pia ametafutwa. Kapika simu kwa ofisi akasema anataka kutukuta hapa hivi atuelezee naye. Kwa upande wake anataka aje na ama si tumsikiza anataka aje. Sisi wanaudaku tukasema aje tutawasha kamera. Nyuma ya kamera ni Yvonne. Karibu. Asante sana. Umepiga simu jana ukateta. Nikakwambia saa hizi siwezi kuita, hatuwezi kuita kwa ofisi sababu kuna vitu zingine zinafanyika. Ukipiga simu tunakupea time yako. Ndio nikakwambia leo ukuje ndio utuelezee wewe unataka aje. Kitu ya kwanza kwa majina, kwa wasio kujua ushaniambia unaitwa nani? Kwa majina ni Edna Kemto. Lakini kwa majina mengine naitwa Edith. Edith, watu kuita kama Edith, hivyo ndio uliniambia. Edith, mambo gani ulikuwa unataka kushare na sisi? Yenye ulikuwa unataka kutuambia kaniambia kuna mambo nimeona yenye haiendi vizuri na ningetamani sana kuongea na nyinyi. Hapa sasa mimi nimekupea time ujieleze, utuambie ni mambo magani uko nayo. Mr. Kuja story mob hapa. Yenye nimekuja hapa, yenye nasikia kwa hizo matipizi kwa matifi senu huko, kuna msichana hapa maidi yangu, alinipia mtoto. Saa hapo ndio nimekucha tu mimi nataka mtoto wa? Mtoto wangu. Story mingi, hapo ndio staki. Nataka tu anipia mtoto wangu chumilikuwa osi, wakanipia mtoto wangu. Kama mtu angependa kujua ulipia osi, ulipia mtoto ukiwa osi, ni mtoto mgani unajaribu kusema, ama ni msichana maidi mgani waka alikuibia? Nilikuwa na maidi wangu. Huyo maidi, aliacha job. Aliacha job kwako? Aliacha job kwangu. Vila aliacha job, huyo msichana akahepa na mtoto wangu. Na aliipa nikiwa wapi? Hospitali. Aliiba ukifanya nini hospitali? Hosi nilikuwa nimeenda, nilikuwa kuchinjwa hapo ndani, kufanyiwa operation. Oh, kufanyiwa operation. Kufanyiwa operation, mtoto wangu sijui alitoka hapo ndani aje. Huu maidi ndio nisikia alipepa mtoto wangu na akafanya nini? Akaenda. Wewe uliambiwa maidi amembea mtoto ameenda na yeye ama wewe uliambiwa aje? Sababu hakuna venye watakubali maidi atoke na mtoto. Hata huyo mtoto unasikia anataka kwenda kuuza mtoto wangu? Unasikia anataka. Sasa hizo unaniambia ndio sitaki kujua na utaita huyo maidi akuja anipe nini mtoto wangu? Sasa hizo vitu unakuja kunielezea hapa, unajua uchungu wa mtoto wewe? Nini inaonyesha mtoto ni wako? Hata kama mjui. Mtoto mwenyewe, mimi na mtoto tunafanana. Sasa hizo upuzi zenye unaniambia, sitasikia wewe. Ngoja kwanza. Wewe umeiona huyo mtoto? Umeimuona? Nishaonyeshwa mtoto. Mtoto ni brown kama hapo ukizaa si unaonyeshwa mtoto wako? Utakosa kujua mtoto wako aje? Wewe ulionyeshwa aje na unasikia ati mtoto si jumara unasema uliibiwa, ulikuwa aje? Wewe ulionyeshwa aje mtoto? Hao madaktari wenyewe walikwambia mtoto aliibiwa? Walikwambia waliacha mtoto akaibiwa wewe ukifanya nini? Mimi nilikuwa nimefaint. Safi nilikuwa nimefaint, mtoto kuamka wanipe mtoto wananiambia mara mtoto amekufa.
Mtoto amekufa aache na mtoto akowai na ashapelekwa kuenda kuuzwa. Aache. Haya, ulionyeshwa mwili ya mtoto mwenye alikuwa amekufa? Sichaonyeshwa hiyo mwili. Ni nini kilikufanya waamini mtoto amekufa ndio unyama? Chumbedi ametoroka akaenda. Sasa ya nini ilimtoa kwa hiyo nyumba yangu akaenda? Media akitoroka ameenda na mtoto. Ashaenda na mtoto wangu. Wewe unafaa umpigie simu aniletee mtoto wangu hapa. Na sichakuja mambo ya upusi kwa hii hapa kwa hii ofisi yenu. Nimekuja tu mnipe mtoto wangu na upigie huyo maid simu mwambie nipe mtoto wangu. Hiyo nonsense na uchinga senu ndio staki. Umenisikia? Hebu mpigie simu saa hii. Mimi natachi mtoto wangu na nitoke tu na yeye. Wewe tutaamini aje umeibiwa? Wewe ni wale tu mmesikia hapa watu tu wana wewe unakuja tuonyeshe. Wacha kusema wewe sasa mtoto wewe. Sasa unataka uko na mtoto ama uko na pipi? Uko na pipi? Unajua ujugu wa kusani nini? Wacha kushughulika kwa na bibi ama sina. Wewe nimekuambia nataka umwe. Upigie tu simu aniletee mtoto wangu. Acha kuniambia tu vitu zenye hakuna hapa. Sasa unataka kunipiga? Kwani wewe ni naweza kugonga, naweza kusiaga siaga makofi hapa? Sasa siungeshaka mwenye alikuibia mtoto. Sasa si umleta tu hapa ndio nikuonyeshe. Haya, swali nikuulize. Na sasa sitakuja kucheka, si eti uniulize, sitakuja kucheka na wewe na huyo maidi wangu. Mwambia nirudishie ndio maana akatoroka ndio akaenda na mtoto wangu ndio apate pesa. Unajua ukiwa mpole nitakusaidia. Unaona? Mimi siwezi kuwa mpole hapa. Sitakuta na upole. Nahitaji mtoto wangu. Mimi ndio nisikie uchungu wa kusani nini? Sasa ungechunga mtoto? Mtoto ningekuwa sijaenda kushonwa ningemchunga. Sasa huu maid ameona niko tu huko ndani na shonwa akatake advantage ya kupepa mtoto wangu. Uko na picha yote ukiwa na mimba utuonyeshe. Picha? Mm. Picha siko hapa. Haya tuonyeshe picha ukiwa na mimba. Unajua mimi siku nakushuku. Sasa unanishuku nini? Mtoto wako, sasa mtoto unajua mtoto wenye umri yenye mtoto wako? Sasa yako na miezi 6. Mtoto wako na miezi 6. Eh. Ni kama hiyo picha. Yaani miezi tuonyeshe mimba picha ukiwa na mimba. Ah. Hiyo ni kama hiyo picha imejidelete. Imejidelete. Lakini mtoto sasa evidence tu ni kusema mtoto ni mbrown pia wewe ni mbrown. Mimi ni mbrown na mtoto wangu ni mbrown. Maid ni mbraki na ameipa mtoto wangu. Na huyu jamaa walikuwa na yeye. Wewe kumaanisha wewe ni ule ulikuwa una chat na wewe kwa text. Si mimi nilikuwa na chat na huyo jamaa ndio atrice nipate nini? Mtoto wangu. Wanirudishie mtoto wangu. Kama mtoto ni wako, mbona unaongea kuhusu kutuma ilikuwa ngapi? Mbona una plan kutuma like ilikuwa pesa ngapi? 5 million. Eh? Una request 5 million. Upeane 5 million ndio upewe mtoto. Kama mtoto ni wako, mbona ungeenda tu report once, useme mtoto ni wako umeibiwa kati ulikuwa kwa hospitali. Story na pesa iliingilia wapi? Na uhusiano gani iko kati ya wewe na ule jamaa mlikuwa mnachat na yeye? Uhusiano tu mimi nimemleta karibu ndio nipate mtoto wangu. Huyo jamaa. Baba, mbona huyo jamaa alikuwa analilia kwa sababu mtoto ni wake? Ama mko na deal na huyo jamaa? Hatuna deal yoyote. Labda huyo jamaa ndiye atuambie, lakini deal hakuna. Mtoto ni wangu na hizo zingine sitaki kujua. Hizo ni upusi. We. Sasa mimi natachi mtoto wangu hapa, upigie huyo maid simu, anilete mtoto wangu hapa. I need my babe. So hizo story zenye unakuja kuniambia hapa, hizo sitaki kusikia na sitaki kusikia hata kidogo. Umenisikia wewe? Mimi nimekusikia. Umesema unaitwa Edith. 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 Watu wanaku Edith ama Edina? Edina yenye wanajua tu ni Edith. Lakini unaitwa Edina. Yeah. Mama mtoto. Yeah. Evidence ni kuwa mtoto ni mbrown na wewe ni mbrown. Hivyo sasa. Only that. Yeah. Hebu provide evidence ingine ya pili. Picha umeshindwa ukasema imeibiwa. Mimi sitakataa kukuitia, umekuja umejiongelesha. Nani anakujua? Mama mtoto anakujua? Mimi ndio mama mtoto. Mimi ndio mama mtoto. Huyo ni maidi wangu. Aya, nini kinaonyesha tujue maybe uko na uhusiano karibu na mama ya huyo mtoto? Ni nini kinaonyesha? Hatukatai. Maybe kuna namba yake, maybe kuna picha unayepiga na yeye. Yaani anything that kinaweza prove that tujue mlikuwa mnajuana hapo nyuma. Wewe mtaleta huyo mtoto na mniangalie. Mtachua mtoto ni wangu. Sasa hizo senye utaniambia sijui kama ni matiene sijui nini, hizo sitataka kujua. Mtoto ni wangu. Final.
Hakuna kitu ingine utaniambia wewe, sijui toa evidence, sijui toa nini. Tulikuwa usi na wewe kusa. Sichakuwa na wewe. Mi ndio nijisikie uchungu. Sasa hizo vitu kosenye unaniambia hapa, utapeleka huko. Sasa mi nikaingilia wapi? Hizo senye unaniambia hapa. Hizo staki kusijua na sitataka kusikiliza. Utapepa hiyo simu upigie huyo maid akuje tu hapa aniambie mtoto wangu ako wapi. Alikuwa maid wako kwa muda upi? Tumekaa na yeye sana. Lakini kuna wakati alinikoseanga, afatani ngemfukusanga. Sikujua kama anayekuja kunipia mtoto wangu. Alikukosea nini? Msichana ni kichwa ngumu. Mara aniheshimu kwa nyumba yangu, anajifanya yeye ndio kila kitu kwa hiyo nyumba. Na hakuna nyumba si yake. Mimi ndio nimemwachiri hapo. Sasa nafaa kuniheshimu. Sasa ulikuwa unataka bwana, huyo ni bwana yake I think. Ulikuwa unataka kuibia mtoto wewe umpee 5 million na yeye atoroka aende, si ndio? Biashara gani zilikuwa juu nilisikia hiyo visa sichukua hizo text kulikuwa with kitu na visa. Sichua na mwaka mmoja atakuwa ashasahau. Kulikuwa na matext kama hizo zilikuwa zina ni communication yenye ilikuwa mlikuwa mnataka sasa kuchanganyana wewe na huyo ama mlikuwa mnajuana na huyo jamaa kitambo? Jamaa tuchachuana kitambo. Ya, lakini mlikuwa na communication kati ya communication ni tu ndi at least ni kuwe karibu na mtoto wa mtoto wako. Sasa ndio nikamuingiza tu box ndio nipate huyo mtoto wangu nifanya nini? Mimi nimuipe nifanya nini na niende. Sasa mimi natakanga tu mtu aseme ukweli. Unaona mtu ukisema ukweli hapa katikati. Ah mimi nakusaidia. Hiyo ni ukweli. Tulia sasa tufanye sisi. Siwezi tulia. Wewe unasatulia nini? Sasa unaniambia nitulie. Natulia nini wewe? Sisi tulie tufanye kasiri hapa nikusaidie. Ah mimi sitaki siri. Sasa unaniambia siri gani? Unaona eh? Okay iko hivi. Acha nikwambie. Haya niambie. Niambie kama huyu jamaa alikuanga mtu wako hapo nyuma before. Unajua ukisema maybe alikuwa bwanangu. Huyu maybe huyu akaninyang'anya ama kukaenda hivi. Mimi nitakusaidia. Ni ukweli. Mimi sichai kuwa na huyo chama urafiki. Kuchati tulikuwa tunachati. Tunachati. Kuchati tunachati. Nifire tu hata huyo poi mimi simpendi. Umpendi. Simpendi mimi nataka tu mtoto. Unaona sasa tukijua. Mimi mtoto ndio nataka. Lakini, sasa hizo mambo senye unaniuliza sichi tulikuwa na yeye. Tulikuwa mnachati, si ndio? Kuchati tulikuwa tunachati. Lakini nikumpenda. Kumuingiza tu box nipate mtoto wa wenye waliipa. Ndio huyo pipi yake afanya nini? Aletee mtoto wangu. So in short tunataka tupigie. Mimi nataka in short mpigie simu haraka. Akuje tu hapa. Akuje hapa. Akuje hapa aseme mtoto sio wako. Unajua utafungwa wewe. Mimi siwezi fungwa, hiyo ndio damu yangu. Mpigie tu simu saa hii. Mwambie akuje. Naye sasa hizo senye unaniambia nazo siwezi taka. Naye akuje na ma evidence. Akuje tu atuonyeshe tu hapa. Na leta hiyo evidence ya mtoto. Tuone chana, mtoto. Umesema wewe, umesema unaitwa nani? He, mimi naitwa Edith. Hiyo jina ingine ya kwenu. Hiyo jina ingine Edna. Hiyo kuna ingine sasa ya huko kwenu. Kemuto. Kemuto. Sasa ndio hiyo. Chana mkisi. Mwambie akuje hapa haraka iwezekanavyo. Chumista kangi uchinga. Na sasa msiaga siaga makofi. Direct. Na atatoka tu hapo aende. Huyu mtu tungana, anaweza kuwa kiembaramba ambaye ametoka hapa akarudi pale unaweza chunga asipite na kamera. Hebu niambie. Anaweza pita na kamera kama. Harakishe, harakisha haraka. Namba yule msichana ilikuwa imewekwa wapi? Mwambie harakishe. Sina time. Namba. Time yangu nafaa kurudi job. Sina time ya kuwest. Sasa unataka afanye nini? Akuja afanye nini? Mwambie akuja niletee mtoto wangu. Mimi nimekuchia mtoto. Memwambia harakishe. Sawa basi. Musichana kutoka Kisii. Kwambo, unasema kwambo kama na? Kemuto. Sasa? Hello? Bari yako. Naongea na hata sikumbuki jina lako. Ulisema unaitwa nani? Bridget. Oh, Bridget. Ya, nimekumbuka jina Bridget. Sijui kama hii namba uko nayo. Okay, sasa unaongea na namba ya hapa True TV. Ni venye si kwa tuko tumekupigia na hii namba yangu hii. Ulikuwa umepigiwa na huyo ya huyo director mwingine. Ah, kwani kuna shida gani tena? Kuna maalum aifanya kazi ya maid. Ngoja nimefanya kama business hivi. Oh, please believe. Ah, tuachane na hiyo. Tuachane na hiyo. Nilikuwa nataka kukuona kwa office kidogo. Tunajua tunaendelea kusorti kesi ya mtoto wako.
na kuna watu walikuwa wanataka kuona hapa tuongeleshane mambo mawili matatu hivi. Sijui kama unaweza pata muda ufike kwa ofisi. Ah, kuna tu mtu akapa anataka kukuona tu, but security iko si kwa ubaya, si eti mtu anaweza taka kukufanyia kitu mbaya. You just talk. Mtaongea tu muone uone anataka aje. Kwani kuna ubaya nikijua ni nani? Tu naona unataka kuniambia ni nani? Nimwambie wewe ni nani? Kuna madam anajiita Edith, unamjua? Anataka nini? Huyu mwenye alikuwa ana chat na bwana yako wakiongea kuhusu mtoto. Imagine hata mimi nipati maneno mingi. Kwani anataka nini? Ukifanya hivi wewe kuja tu umsikie anakuambia aje. Sasa hizi simngeweka hata maybe like kesho. Unaona sasa kama mtu amekuja na alikuwa anataka kuchukua mtoto wako, why don't you just come muongeleshane muone anataka aje? Amesema muone. Sisi tulia, wewe madam. Hebu kucha haraka. Sina hiyo time ya kesho. Bali nini? Kwani ananitima ananikomand? Haya, sasa wewe kuja mumalizane. Unaweza kuja? Yaani lakini hebu nione nisipopewa ruhusa sitakuja. So I'm not sure. Kwani unapewa ruhusa na nani tena? Eti asipopewa ruhusa hata kuja. Kwani afaa apewe ruhusa na nani? Director simu yangu sijui imeishiwa credit, wallahi imeishiwa credit. Uko na credit huko? Simu yako na credit? Nisaidie nimalizie. Yangu imeishiwa. Tukiendelea kuongea, amesema anaweza kuja ama maybe akose kukuja. Maybe uko na kitu ya kumwambia pale nikiendelea kumpigia simu aidha afika. Unaweza mwambia aje ukiangalia hiyo kamera. Mimi Kenya nataka kikamu tu hapa. Nahitaji tu mtoto wangu aniletee na hiyo kesi ifanye nini? Iishe. Mimi nahitaji tu kitu ya maana. Mtoto wangu. Hakuna kitu kingine nataka. Hakuna kitu ni nataka, unataka mtoto wako. Mtoto. Yes, nisaidie na simu nimpigie direct kidogo tu. Njoo tujamalizane. Mwambie tu harakishe. Yeah. Nataka tu mtoto. Thank you. Anajiita kwa hiyo jina yako ni ngumu. Kemuto. Wewe umeleta hapa mambo ya lakini sisi huwa hatulali saidi yoyote moja. Tutakanga kila mtu apate kujua ukweli. Director. Wacha tu roll tu out, nitampigia na simu. Nitampigia tukimaliza, kama atapatikana tutawa update, na asipo pia patikana pia tutawa update. Nimemaliza mambo yako ama bado unataka kuongea? Yangu tu ni hiyo. Mwambie hata si eti ya darara, mwambie tu akuche. 10 minutes aingie tu saa hii. Aniambie alichukua mtoto wangu aache huko na anataka kumuuza. Kama pesa ndio imemkosa, nitampa hizo pesa. Uko na pesa? Niko na pesa. Kama yeye nimemwachiri. Uko na pesa mingi? Akitaka hata milioni 5 nitampea. Mwambie tu unataka tu mtoto wangu. Mimi sasa tukimaliza hapa tuongee kando. Pia mimi nataka pesa. Sawa? Sasa nini? Simina si nitakwambia ni za nini. Si ndio? Hiyo hata na wewe hizo makasia senye unaniambia, enda ukatafute demu mwambie unataka pesa. Nikatafute demu. Nikishapata mtoto wangu ndio utakuja kuniambia hizo business zingine. Umenisikia wewe? Nimekusikia. Kijana wewe, na wewe naona unanikula kichwa. Niko kweli kicha. Usinikule kichwa saa hii. Haya, maybe pomi nimesema. Sira yenye niko nayo. Jua zira uko nayo. Sawa, maybe pomi nimesema asanteni sana. I think nyinyi wenyewe mmejisikilizia. Ati mtoto aliibiwa. Huyu akiwa ameenda kuchinjwa kufanywa operation. Mtoto akabebwa. Who can believe there? Mama utaibiwa aje mtoto? Ati sasa sababu umeenda kujifungua, umeenda kuchinjwa. Ati mtoto naambiwa alikufa akabebwa na maid. Sisi hatuwezi sema eti amesema uongo ama amesema ukweli. Sisi kazi yetu ni kumsikiza. But ukweli itajulikana kama mtoto ni wake ama sio wake. If you have something to comment there, we just comment there at TrueK TV. Tupatane next time. Bye bye.